Fakat iyi ve cadeni adam. Daha çok hayır olsa resim. Kapatana. Yine bu kimi o zaman mesela. Kama tulivyo tukaa tumekaa hiyo. Ni mahala gani ambapo muumini anataka simama? Mahala gani katika ile ukimu anatakiwa muumini asimame ili utayarishe sala? Sasa ikama nayo maelezo ni marefu, lakini kama nilivyotangulia kusema tuna dharura kidogo leo ya mambo ya maziko haya. Ndio maana kabla labda kesho kwa nafasi taendelea, sababu ina vipengele vyake vya ikama. Watu pia wanakosa suna kama hii. Ndio nikasema kwamba kuna suna nyingi sana, maulama wamezihesabu zinafika 500, 800, na haja ile kazidisha zimefika mpaka 1000. Kwa maana hizo moja ya sunna kwamba ikama inapokimiwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sunna kauli mbili kwenye lafzi qad qamatis sala, qad qamatis sala, pale unataka ufanyaje? Usimame. Kwa baadhi ya riwaya nyingine zimekuja hata idha faratil iqama, mpaka itapokuwa ile iqama ifanyaje, imeisha, ndio usimame. Lakini khuliqa al-insanu min ajal, ameumbwa mwanadamu ana haraka sana, na pia haraka yenyewe inapelekea hiyo mambo ya thawabu. Watu kanu sahaba radhiallahu ta'ala yatadabaruna fi safi al-awwal, walikuwa wanashindana kuwa safi ya mwanzo. Kwa hiyo ikapelekea kwamba watu wakawa ile kuwa na fursa kwa ile haraka, mpaka lafdhi la qad qamat lijafika, watu washasimama. Ni yote kupupia kheri, lakini sio sunna yake. Yote kupupia kheri, lakini sio sunna yake. Kama leo mashallah mambo yetu yameendelea, imam akishika speaker tayari 2 lines au 3 zishazipanga pale, kuna line mbili tayari shabaji ishakaa sawa, zimenyoosha. Baadhi ya maulama muasirin wamesema tunachukua musamah. Kwa nini? Kwa sababu swala kusudio lake ikamilike ya jamani zile safu, na imamu anatakiwa ajitahidi anyoshe safu hatua baada ya hatua. Sasa uenda ikawa muda ukayarefuka zaidi, kwa hiyo wakasimama wakajinyoosha safu alafu ikafanywa ikama, la basi. Lakini ikama kusudio ni kuisimamisha swala. Allah akitufikia kesho taeleza vizuri, lakini sehemu ya kusimama sunna ni katika lafdhi qad qamatis sala, au imalizike ikama yenyewe ile la ilaha illallah, ndo watu wasimame pale wanyoshe safu kwa uzuri. Sio ile kwamba imamu ameshika spika tu au ameshaanza kusema Allahu Akbar, watu washanyosha laini pale, kuna sunna inapotea. Na mara nyingine yule mwenye kutaka kupoteza sunna wezio umshangaa, na singine umuhimiza kwa sababu nyanyuka bwana, unachelewa maana yake umuhimiza kwamba kwa nini, kumbe singine anataka apoteze sunna ya kusimama katika sehemu husika inayohitajika nini, kusimama katika ikama. Allahu Ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastamiuna qawla wa tunasana. Allahu Ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.